Jirani, vipi uko salama? Nipo poa. Unataka papa? Eh? Unataka papa? Ah, jirani, uko serious au tunataniana, eh? Jamani, na matani na wewe. Njoo chukue bwana. Sasa sawa. Wacha mimi kwanza nijiandae hapa nikachukua zangu kinga. Unajua unapotaka kupewa kitu kitamtamu kama hicho, uwe umejiandaa kabisa uwe full. Nachukua kinga kwa sababu mimi huwezi kuniamini, lakini pia wewe siwezi kukuamini. Tuje tukambokezana magonjwa. kinga tena. Eh, simbona atakulipa au? Jana nimepewa papa. Sasa kila nikijaribu kumla apiti, ana chumvi kibao nimeshindwa kumla. Njoo basi unisaidie. Kumbe papa huyo? Mimi mwenye hata silaki.